Kufika pale kwa ile kaburi, wakaanza kuchimba. Nikastuka, nini inaendelea? Na ni usiku. Wakachimba, kafikia jeneza, wakalitoa vizuri. Wakalieka hapo kando, wakatoa mwili. Uvundo ndo huo nini. Wakachukua kiaka kwa karatasi. Nikaambiwa sasa kazi yako ni kusugua tu. Kusugua tu. Alikuwa mama. So wao na mwaga maji ananirukia. Nikija kujifunika ananiambia, angalia chenye unafanya. Ukifunga macho, kutoka kwa hii jeneza tufanye nini? Tukuzike ukiwa uhai. Wakamwaga maji, kasugua, kamaliza, kageuza, tukasugua na mkono. So ile wasugua but ngozi inato, baki sasa ni white. Baadaye nipatiwe chai, napatiwa mkojo. My auntie anakojoa pale. Amenifunga kwa kiti hapa. Anakojoa mahali kama pale, nikimwangalia ananikunyisha mkojo by force. Nikienda katika kile chumba nasikia hii sauti, sinyanyoka hii. Mimi kuchukua kibiti kuwasha, hiyo kwa kitanda tena. Mimi nduru tena ndo hiyo. Mama akakuja, makofi pa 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 pa. Naam, hujambo mpenzi wa makala yetu ya My Story. Karibu, kwa majina ni Kevin Phillips Momanyi, na hii leo tuko katika maeneo ya Mathare ambapo kupata story ya kaka mmoja ambaye ananieleza kuwa amewahi kunyweshwa mkojo na shangazi yake katili, na kisha amepata kumjua mamake mzazi baada ya miaka 28. Karibu, na hii ndo story yake. Hujambo? Sijambo. Asante sana kutukaribisha kwako. Nashukuru. Karibu. Ni maeneo gani haya? Ni maeneo ya Huruma, Mathare sub county. Yeah. Umeishi hapa kwa muda gani? Okay, hapa kwa nimekuja sasa ni miezi 6, lakini nilikuwa naishi kule kijijini pale katika slums ya Mathare kwenyewe, out of Mathare. Kabisa. Yeah, so nimemove tu. Yaani ni jirani tu. Yeah. Kabisa. Na labda kwa manufaa ya wale ambao wanakutazama sasa hivi, ningependa pengine waeleze majina yako. Wewe ni mzaliwa wa wapi? Pengine una miaka ngapi? Una familia? Okay, naitwa Johari Alex Kinagongo. Natokea sehemu za Vihiga County, Amisi sub county, Tambua ward. Yeah. Mimi kwa sasa niko na miaka 35. Yeah. 35? Yeah. Kaka, mimi nilidhani ionekani kwa sura. Ni hivyo tu. Siri ni gani? Siri ni kumjua Yesu na kujilinda pia na kujituma. Na kumake sure usije katika mambo ambayo zitakuwa hatari katika maisha yako. Yeah. Kabisa. Yeah, kwa sababu sasa mimi niko na form 1 student sasa. Wow. My first born. Yeah, amejoin form 1. Then niko na wawili nyuma, vijana wawili. Yeah, so niko na watoto 3. Wengine wanasema siri ni kulala mapema na kuamka late. Siri ni kuamka mapema. Kuamka mapema na kulala late. Yeah. Na mke wako mlipatana vipi? Mke wangu kusema kweli tulipatana tukiwa wadogo bado. Kule nyumbani ilikuwa just after me kutoka kwa street. Kurudi mtaani nyumbani kidogo tukapatana. Kidogo nikasikia nimempa mimba. Ya 206. Hapo ndo tulipata our first born. Tena nikapotea. Kwa sababu kukwepa lawama za wazazi nikapotea. Nikarudi kwa street tena, kutoka street. So nilikuja kupatana, it was 2014. Tulipatana tena katika matanga ya shemeji yake. Yeah. So hapo tumepatana, tukamwata kumove on sana our life. Kabisa. Na pengine labda ningependa uanze na kunieleza maisha yako. Labda baada ya kuzaliwa umekuia wapi? Wazazi wako wako wapi pia? Okay, mimi Johari nimekuwa katika maisha, nasema nimeishi kana mzazi mmoja au maisha ya yatima. Kwa sababu nilipozaliwa nimezaliwa ndio, but nasikia baada ya miezi 5 mama alifukuzwa kwa boma. Ya kaenda kabisa. Kafukuzwa na nani? Na nyanyangu, my grandmom. So after there kakuja kukaa na my dad hapa Nairobi, sehemu za Kawangware. Yeah. So pale tumekaa pale Kongo. Tumekaa hapo na mimi na my dad na my aunt
sister to my dad. Katika hao maisha ndio nasema kweli niliyapitia, kwa sababu ilifika mahali baba akitoka kienda kazi, baadaye nipatiwe chai napatiwa mkojo. Ya my aunt anakojoa pale, amenifunga kwa kiti hapa, anakojoa mahali kama pale, nikimwangalia ananikunyisha mkojo by force. Ala. So mbona haswa? Siwezi elewa ilikuwa kwa nini, but nilikipitia, yani nilikunywa mkojo siwezi elezea mbona hadi sasa hivi napumua kwa sababu mkojo unaumiza. Yeah, but nilikunywa mkojo for so long, lakini nasema nilimsamea tu. Yeah. Na pengine unaweza kukumbuka ulikuwa na umri gani? Kuanzia 5 hadi 7 mpaka 8. Na ushangazi yako mlikuwa mnaishi naye na babako? Yeah. Kuishi naye. Kwa juu sasa ndio kwa sana nilinda. Baba akitoka anakuja tunakaa naye hapo. Ni dada ya baba. Dada ya baba. Yeah, tumbo moja. Ya tumbo moja. Kwa hivyo baba akitoka akienda kazini na kupeleka kwake. Yule anakuja tunashinda naye kwa huku kwetu. Yeah. Na ulikuwa unamuelezea babako? Yeah, baba alikuwa sawa, unajua baba ukimwelezea anataka ueleze vitu kama hizo, kama unaongea vitu nyaziko. Hata wasai kwa wakati wanafika na mkumbusha ananiambia hataki kusikia story kama hiyo. Yeah, hataki kusikia kabisa. Na huyu shangazi yako shida ilikuwa gani? Siwezi elewa. Siwezi elezea. Yeah. Hebu sasa nieleza alikuwa anafanya vipi? Yaani ilikuwa tu baba akitoka tu hivi niliboko na matusi. Baada ya hapo akisikia kukojoa atakojoa pale, haendi kwa choo. Atakojoa hapo ukimwangalia kwenye mkebe anakushika na kunyisha by force. Yeah. So ni kitu ambayo ili happen for so long. Juu hata majirani walileta shida, mbona nifungia kwa nyumba nini na nini. Lakini kabaki hakuna venye wangeza kunifikia. Yeye mwenyewe akikulazimisha ulikuwa pengine unapiga mayowe ama ilikuwa? Yeah, lazima. Ile ni mateso, kitu unakunywa kitu ambacho ifai ukunywe. So lazima upige nduru. Yeah. Na wakati anakupa makojo anakueleza nini? Anakuambia nini? Kwa mateso anakuambia mimi si mamako. Katafute mamako. Si kitu ya kuvumilia. Ni kama unajua hata mtoto kimchuna kidogo tu hivi, ama ukimwagilia maji lazima atalia. Yeah, so mimi nilikuwa mkojo na kunyishwa. Na hakupi chakula chochote? Chakula nilikuwa nakiona kama baba amerudi. Yeah. Jioni. Baba akiingia hivi haumuelezi ukamwambia? Unamueleza basi baba anakuwa mkali. Unaongea mambo gani hayo? Anakuwa mkali kabisa. Yaani kama hataki kusikiza. Hataki kusikia ni ambayo unamuelezea. Yeah. Haya kaendelea kwa muda gani sasa? Iliendelea kwa muda mrefu. Maana kilifika mahali hadi baba alipoleta mke mwingine. Au mke pia tukakapeni mateso tu kunichapa wakama kunirudisha nyumbani kwa nyanyangu. Kwa nyanyangu. Alafu kwa nyanyangu sasa kwa sababu nikapata tena mateso sasa zaidi. Unaambiwa wewe si mtoto wa Iboma. Mamako alifariki kitambo. Unaona? So ikanifanya mimi mwenyewe nikaamua kuacha shule mwaka wa 1999. It's now the time niliamua kumove from that place. Nika walk all the way to Kisumu town. Kutoka maeneo ya Vihiga? Yeah. To Kisumu. Nakumbuka it was just kutoka shule vizuri ikakuja. Kuingia tukakula lunch, baada ya kula lunch tukishika nje kwenda shule nikamwambia nyinyi ifikeni nakuja. Na hapo sasa ndio mimi nikaenda kabisa. Nikaenda hadi Kisumu. Nilifika Kisumu ilikuwa masaa ya usiku sana. Kufika nikatoa shati nikatupa ya shule, nikabaki na vest. Sasa ile nilijabu kuogopa maskari wasinishike, mbona niko na uniform ya shule. So hapo Kisumu ile saa maisha kwa chokora. Nimekaa kwa street kwa miaka 5. So cause 99 to 204. Na ukiacha shule ulikuwa darasa la ngapi? Nilikuwa nimeingia saa form 1, kielekea form 2. Yeah. Kakaa kule miaka 5. Kakaa kule miaka 5. Hiyo miaka 5 hata ndio nitoke pale pia ilikuwa ni miujiza tu, yani vitu vinafanyika miujiza tu. Manake tarehe 24 mwaka 2004 December nilipigwa risasi from nowhere hapa hivi.
ndio alama. So ambapo sasa nilipigwa kwa nini? Kwa sababu nilikuwa naomba kwa gari mama fulani. Mama Sando anipatie chai. Sando ile wakati tunaongea kumbe mimi nipigwa na sijui. Ulikuwa unamuomba chakula. So ile akiniambia sijui uko na gamu, nikamwambia sina nini. Sasa kunipatia kugeuka hivi ndio niende kwenye naenda. Jamaa fulani akanikuja, kijana, umefanya nini mko? Sasa unajile umauru wa street. Nikamwambia niondoke. Kaniambia tulia, angalia chini. Ndio nilikuwa ni damu imetiririka. The next nijipata nimelazwa. Hospitalini nimefungwa mkono ni uchungu. Nauliza shida ni nini? Wananiambia tulia, umeletwa hapa, tumekuhudumia bado uko sawa. Nimeletwa na nani? Kuna jamaa amekuleta, nilia ameenda. So nimekaa usadi nikakuja kama ninapona. But sijajua hata manipeleka usadi wa sahi. Sijaimjua. Tani kiulizwa ni nani sijua anakahaje na simfahamu hata na jina. Maana yake nilifichwa kila kitu. Yeah. So baada hapo nikarudi tena kwa street for 2 weeks. Ukiwa bado na ile hiyo bandage? Yes. Kwa street for 2 weeks. So nikiwa pale kuna jamaa alikuwa anauza njugu, akanikujia akaniambia, mbona wewe ni mgonjwa niko kwa street na nisi kujuka kwangu? Nikamwambia sasa ile uoga basi nikafahamu nikakubali. Nikaenda kwake pale Nyalenda. Kukaa pale kwake jamaa akanichukua saka mtoto wake kabisa. Tukaishi maisha mazuri. For some time akaamua kunipeleka sasa kunintroduce kwa watu wake wa nyumbani. Akanipeleka Kisii kwa watu wake, tukatoka tukarudi Kisumu. Alikuwa na familia? Alikuwa single. Nilipeleka watu wa kwao. Tukatoka huko tukakuja Kisumu. Kutoka Kisumu akaamua kunipeleka Molo kwa mamake. Saa Molo akaamua nirudi shule. Nikasema ni sawa. Ambapo sikurudishwa, nile kuniweka tu moyo karibu. So pale Molo nikakusamini kufanya kazi tu kulima nini. Kitoka na kuja. Sasa siku moja katika hiyo nyumba, sasa kwa ile nyumba yake ambayo alikuwa amejenga, je mama yake ilikuwa kando. Mahali pale siku moja nikaa nimetoka kwa shamba nikikuja nikapata nyoka kwa mlango. Kwa mlango wa nyumba huyu jamaa? Nyumba sasa nyua na lala ya huyu jamaa. Nyumba senye ulala. Pale nje? Ndani. Sasa ndio ingia saa kwa mlango, sasa nyoka imejaa kwa mlango kubwa. Kasimamisha kichwa. Kupiga nduru. Ule mama akatoka huko mbio, kakuja. Nikamkalili sabua kofi. Nilifurahi huku sana. Mbona unapiga nduru? Nikamwambia nisipiga nduru nikiona nyoka, nikiona tena. Mama akaenda, nyoka ikamfuata nyuma hadi kwa nyumba yake. Sasa ile nyumba ikawa sasa mikulala pale ni wasiwasi na shindwa labda kuna zingine ndani. So after 3 days tunakanituma kwa room yake. Juu nilikuwa najiandaa kwenda Kisumu kesho yake. Ama kabla ya hizi siku 3 kuwadia, hukumuuliza ama hali ilikuwa vipi? Mama alikuwa sasa ni kama adui wangu sasa. Hataki kuniona, hataki kuniongelesha kabisa. Nila na kutuma nilitaka kitu fulani kisha leta nakwambia nenda huko. Nenda huko nina mambo yangu. So ilifika mahali after 3 days ndo nikijiandaa kwenda Kisumu. Maana alikuwa anataka kunituma Kisumu kwa kijana yake. So usiku akanituma kibiriti kwa nyumba, kwa chumba chake cha kulala. Nikienda katika kile chumba nasikia hii sauti ni nyoka hii. Mimi kuchukua kibiriti kuwasha, nyoka kwa kitanda tena. Mimi nduru tena ndo hiyo. Mama akakuja makofi pa. Nikatoka nikakula hiyo siku nikalala. Asubuhi yake nilipoamka sasa ndo nisafiri. Sasa alikuwa shaniandaa. Niliamka nikaweka dirisha nikamwambia mimi nimeenda. Kaniambia sasa fika salama. Ulipata usingizi? Sikupata. Kwa sababu hata nakumbuka nikitoka kwa nyumba nitoka masaa 9 za asubuhi. Nilikia stage. Akaniuliza saa ngapi? Nikamwambia siku imekuja ni 5. Akaniambia uko sure? Nikamwambia
Akasema ya sawa, wewe fika salama. Alikupa nauli? Nauli alikuwa shanipatia usiku. Niko nayo. So mimi kufika pale Molo stage. Nikangoja gari ya Kisumu haionekani. Nikangoja ionekani. Ai! Kisii. Akili kapiga, kama huyu mama ako hivi, yule mtoto wake pia maybe pia kuna nyingine kule. Nikasema sasa sitaenda huko. Nenda kwa wale watu wa kwao ni waongeleshe niwaambie. Watu wa wenye wako Kisii sasa. Nikaingia gari hadi Kisii. Kwa ile familia. Kafika Kisii nako. Kisii ulienda kwa wazazi wake? Sasa kwao kwenye walihama wakaenda Molo. So watu wa kwao. Okay. Yeah. Kufika huko nikakaribishwa vizuri. Walikuwa wazaliwa wa Kisii? Yeah. Wazaliwa wa Kisii, watu wa mamia Molo. Na walikuwa wamekuonyesha kule kwao? Yes, sasa nilionyesha kwanza kule, nikarudi Kisumu hadi tukaenda Molo sasa. Sasa kufika Kisii nikakaribishwa vizuri, maisha yakakuwa mazuri. Niko pale, nikamwambia wewe usijali utaingia shule, nini na nini. Niliwauliza Kenya nimeona kule. Akaniambia kama ndio umeona si hatujui batipo. Pole weka hapa. Nitakushughulikia masuala yako ya shule nini na nini. Akasema sawa. Nikakaa after some month nikilisha ng'ombe nazileta, tunalima tunaleta. So siku moja tukatoka kwa shamba, tukakuja, tukaoga vizuri, tukakula sapa. Baada ya sapa tukalala. Hapo usiku sijui nini ilifanyika, but nilikuwa naona kama ni ndoto. Na watu walikuja kabomoa mlango wa mahali ambapo ulikuwa umelala. Yeah. Yana mashoka na mapanga. So mimi kusikia nikaamuka, nini nafanya? Kumbe watu washafika tayari. Wakaniambia ninyamaze. Juu kitandangu kilikuwa mahali kama hapa. Cheo kijana huyu nyumba wa hiyo boma na yake ilikuwa hapa hivi. Nikachukuliwa pole kama yule aski. Nikuuliza mnanipeleka wapi? Akaniambia nyamaza ama tukukate. So nilikosa option. Nikaamua kuwafuata. Tukielekea kwa boma ambayo tulikuwa na matanga kama siku 4 zimepita. Tumezika tumemaliza. Juu uko soja mtu unajua nyumbani mtu akufa apeleki mochari. So tumezika tukamaliza. So baada ya siku 4 ndio wakanikujia. Kuelekea kule katika ile boma, kufika pale kwa ile kaburi wakaanza kuchimba. Nikastuka, nini inaendelea? Na ni usiku. Wakachimba kafikia jeneza, wakalitoa vizuri. Wakalieka hapo kando, wakatoa mwili. Uvundo ndo huo nini? Wakachukua kiaka kwa karatasi. Nikaambiwa sasa kazi yako ni kusugua tu. Walikuwa mama. So wao na mwaga maji ananirukia, nikija kujifunika ananiambia angalia chenye unafanya. Ukifunga macho kutoka kwa hii jeneza tufanye nini? Tukuzike ukiwa uhai. So niliakuosha na kapatika kila kwenye kuna dudu, zile madudu ambazo zile kama zile za choo. Na mboingiza mkono utoe. Kuja sasa kwenye kulikuwa na shimo, kulikuwa hizo dudu. Joni walikuwa mama, so naingiza mkono yani unatoa hizo uchafu. Nilipomaliza wakaleta kuku. Wakachinja, wakamwaga damu hapo. Tena nikaambiwa tena nisugue tena. Walimwaga damu kwenye mwili? Kwenye mwili. Tena sugua tena, wakamwaga maji, ikasugua, kamaliza, kageuza, tukasugua na mkono. So una ile wasugua but ngozi inato, baki sasa ni white. Baadaye baki white. So nilipomaliza nikisema sasa ninaachilia niende, wakaniambia hapana, bado uko hapa. Wakakatakata in pieces. Wacheka kwenye vikapu, gunia. Wanatumia nini wakikata? Si panga. Yeah, panga na shoka wakikata kwa gunia. Walipomaliza wakanichukua kanipeleka kwa nyumba. So nilipoamka mchana, nikapata kijiji mzima kuna wasiwasi, hali ya taharuki. Kuuliza nini, nikaambiwa
Walikurudisha nyumbani? Yeah. Unajua nimerudi sikuoga, kalala tu. Sasa nilipoamka watu wakaniuliza, kwanza ulikuwa wapi? Na harufu imetoka wapi? Unajua sile uvundo. Ulikuwa wapi usiku na harufu imetoka wapi? Mimi mwenyewe nikastuka. Nikaanza nikielezea ule mama huyo mama, nikamwambia tulikuwa mahali fulani katika boma kina nani nilifanyika nini na nini, akaniambia wewe basi ulibebwa usiku. Nikamuuliza maisha nini? Nikamwambia ulichukuliwa usiku kaenda kwa shirika yenye ushirikina. Nikamwambia ni kuota naota ama ni kweli? Akaniambia hapa ni kweli. Ilali ukiongea sahi wale kwenye boma wasikie watakuua sahi. Na ukinyamaza bado utakufa after 1 year. But sahi ni miaka 18 imeisha. Sijakufa. Napumua. So nilisema Mungu aniliokoa. Mkafanya nini pale sasa? Wapi? Baada ya kuulizwa hiyo asubuhi. So nilipoelezea nikaambiwa ninyamaze. Niliambiwa saa option ni mbili. Either niongee familia ijue nilikuwa waniue sahi, ama ninyamaze kufa baada ya mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja. Ukafanya nini? Niliamua kunyamaza. Yeah. Niliamua kunyamaza. Niliamua kaniambia nyamaza, tulia. Na hatutaambia mtu. Yeah. So hapo ndo nilitulia, but nikakaa hapa after some months nikaamua hapana, siwezi kaa hapa. Ule mama akakuwa ameenda biashara zake Kisumu, sisi tukiwa pale na mtoto mdogo, wengine wameenda shule. Nikaenda kulimisha ng'ombe kwa boma fulani. Ilikuwa nilipe 14 na leo bado kanipatia shilingi 700. Shilingi 700 wakaniambia nitakujia balance baadaye. Sasa kesho yake nilipoamka nikasema hizi pesa zinaweza nifikisha Nairobi. Nikatoka nikaenda pale Msoje kuchukua gari. Kufika pale naambiwa gari ni 200. Kufika town, Kisii town. Sasa juu sasa sikuwa nataka kurudi pale, nikaamua acha nilipe niende. Kufika Kisii magari zimepanda 800 nini. Nikaongelesha jamaa pale, jamaa kanambia nitakatia gari kutakalia mtungi. Nikamwambia hamna shida, sawa. So nikampatia 500. Juu sasa nilikuwa nimebaki namba ile na nyuma, nikampatia. Tukangoja gari ijae kuja. Gari kabaki iende daraja 2. Kisii kwa simu yetu daraja 2. Kaenda huko, watu huko kaita shida. Mbona gari imekuja kubeba huku na si huku? Wakatoboa miguu zote. Wenye walikuwa na uwezo wakaduchua fare, wakafanya nini? Wakachukua gari nyingine. Mimi kabaki ningoje, tukalala pale. Kulala gari katengenezwa kesho yake. Tukaanza safari hadi Kisii town. Kufika Kisii town tena hadi kaza kuwekwa watu wakajaa. Gari tukakuja kufika Bomet, gari karibika tena. Tukalala pale. Ndio safari yote sina hata chakula sina chakula hata. Ilali kulikuwa jamaa alikuwa pale akanipatia mua. Ilikuwa hizi space mbili ya nikakula hadi tulipofika Nairobi. Tukanarudi kupigia baba simu. Baba akasema yuaja. But to make the matter wasa kufika hiyo siku. Na ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa 205. 205. Hivyo ya mambo yote ya wewe kumuona nyoka yote ni 205. Hiyo 205. Yeah. But ya risasi ni 204. Na tarehe 24 Disemba. Yeah. So driver kaniambia mimi imefika masaa yangu nitakwenda kulala. Babako ashiki simu na mezima simu. Kaambia sawa. So niliabu kwa street boy tena hapa Nairobi. For 3 days. Pale Nairobi cinema. Nilikuwa nalala hapo. So siku moja jamaa akakuja na mandevu. Kaniambia, wewe inakaa ni mgeni Nairobi na umepotea. Sasa unajile uoga yangu vitu nimepitia kule ili kama kutoroka. Kaniambia usiogope. Kama uniogopa, je nikupelekwa Okas wafanye wakusaidie. Ainaka nipeleka kwa Okas pale, wakapigia mzee simu. Mzee akasema anakuja. Nilikaa pale, mzee alifika pale saa 2 ya usiku. Fika pale. Akaongea akasema nibaki hapa anakuja. Yule mzee alienda kabisa.
nikuja kumwona kesho yake. Ndio anarudi sasa kunichukua. Alikuwa mamia Kayole. Kufika Kayole tukapata tena kuna mama mwingine wa kampo sasa. Apart from ule nilikuwa nimeacha. Mwingine ako hapo. Kaka hapo maisha ikakuwa hivi akasema acha tuhamie Mathare tena. Kurudi huku ule mama kumbe pia nilikuwa anaenda. Akasema mama mwingine tena. Utsa ni bibi wa 3. Ambapo kando mamako kando. Na bibi wengine sawa 3. Akufika pale. Kufika hapo pale sehemu za Mathare. Pale Mathare mahali panaitwa Thayu hapo namba 10. Nikakuja kabaki maisha tena ni hivi tu. Wakamwata nirudi nyumbani. Kufika nyumbani tena nikafukuzwa. Hiyo 205 tu bado. Shosho akasema wewe si mtoto wa Ibu ama toka uende. So hapo nilitoka nikaenda fika Kisumu tena. Kisumu nikakaa kidogo after 3 days nikaenda police station kujistaki. Nikasema nimekuja na anko yangu hapa na ameniacha na sijaenda wapi. Yaani nione kama nitasaidiwa tu kabla nimeingiza uongo kidogo ili nisaidiwe. Wakaanza kwenye wapi kasema kwa tu Nairobi. So wakanichukua tukaenda pale. Tukaenda hadi kotini. Juu sasa ilibaki some out of case. Kufika pale kesi ikaandikwa. Kesi siku ya kwanza, ya pili, ya 3 akasema nirudishwe Nairobi. Nairobi hatukuja hadi approved ya Kabete ya watoto. Kufika hapo tukakakataa kidogo ndio kuna gari ya Maisa ambayo leo makutule sasa kutupeleka makwetu. Kufika hapa nikapata mzee kumbe aliama. So ikabaki kuja kwa anko yangu mwingine cousin to my dad hapo Thayu. So hapo ndio tulimpata akasaini makaratasi akanipokea. Kunipokea. Mzee kabaki tani hivi hataki kushikilia mimi ndio kama tukapatana kaka fulani huko nyumbani hapo tu. Tukaishi na yeye kama kurudi shule. Kanisa kanirudisha shule. Kwanza before nirudi shule. Sasa ikabaki niko hapo na ukota machuma tu nikiuza niweze kusurvive. So from there tukiwa hapo ndio pastor fulani ambaye anaitwa Pastor Timothy wa kanisa la AIC Zion. Akiwa mchungaji hapo hizo nyakati. Tu walikuwa na crusade hapo tu Thayu. So nikaamua kwa join ile kujinaice kudance. Wakatoka wanakuwa wakasema kumbe unajua kudance ujiunge na sisi nini na nini. Pastor naka niandama kanipo siende mahali nataka nikuone. So akanichukua tukakaa hapo tukaongea zaidi kamueleza my whole story. Hapo ndio aliponichukua akaniambia sasa kile kitafanyika itabidi urudi shule kwa Kimaso. Nikamuulizaje? Akaniambia if possible uanze hata kama class 7 ama 6 uendelee na masomo. Nikamwambia okay ni sawa. So nilianza kujoin shule. Ndio nikafanya my primary education exam. After hapo nikajoin. Ulifanya lini? It was 2007. Yeah, 2007. Yeah. So kutoka hapo nikaingia secondary. Nikafanya 2011. KCSE. Yeah. So kutoka hapo ukapata grade gani? Nilikuwa na B. Wow. B plain. Yeah. So from there kabaki sikuweza kusonga mbele. Yeah. So wanaenda tu hizo matwins za community nini na nini nikifanya niko. Yeah. Yeah, so kutoka hapo kabaki nimeanza kujisimamia kimaisha. Nikasema kikwaya pia nikakuwa niko kwenye kwaya tunaimba nini na nini. So tukapata na my wife back in 2013. Tukianza mahojiano ulinieleza kuwa ulimpachika mimba ukapotea kidogo. Ilikuwa lini? Ilikuwa 2006. Hebu nieleze mlipatana wapi? Mkaanza mapenzi yenu vipi? Hapo tulikuwa sasa tulikuwa tunasoma naye nyumbani. So tuosile tukaingia na saa kabisa. So nikampachika mimba. 2006 mlikuwa nyumbani wapi? Western. Vihiga. Western.
So mtoto wangu naweza sema kama nilipata mimba 205 juu after kuja basi sasa ile nikirudishwa nyumbani nikakuwa chokorando nikiweza kuja kwa state police station. So nilikuwa nimempachika mimba hizo enzi. Yeah. Lakini hizi 205 kweli 205 mwendeleza ulikuwa ndio wakati ambapo haya mambo yanafanyika ya kuona nyoka na nini? Yeah, sindi hiyo period ya that year. Hiyo ndio makambeni ndio ndokezo mambo kuja Nairobi kutoka hapa kurudishwa nyumbani tena. Yeah. So nilipompachika mimba which was 205 mtoto wangu amezaliwa 206 mwezi wa 4. Yeah. So hizo enzi kabaki nimerudi huku. So hiyo 206 ndio nimekuja sasa kurekebika sasa kwa mtoto mzuri. Yani kwa shule na nini. So after hapo nimekuja kupatana na my wife back 2014 hapo. Kwa matanga ya shemeji yake. Yeah. So from there tukaamua kwanza maisha hadi wa sasa kama mtoto wako amekuwa mkubwa. Yeah. Kwa majina najulikana kama Eunice Johari. Baada ya Johari kuniacha nikiwa na ujauzito, ilikuwa ni muda mrefu sana kwangu. Juu ilikuwa ni 205 ambapo ilikuja ikafika 206 mwezi wa 4 kuja kujifungua msichana wangu. After 2 weeks my mama akapass, na by the time tena my dad alikuwa amepass 1999. Sasa hapo kulikuwa na shida kidogo juu kulelewa na mandugu na wao wameshaoa. Ile sasa unapata ile hali ya kutusiwa na my-in-laws, napata kuvumilia ni ngumu, lakini ilibidi nijipe moyo. Ikabidi mpaka dadangu naye mali alikuwa ameoleka atoke huko kwanza kuja anishughulikie nyumbani. Alitoka huko kama mtoto ameshakuwa mkubwa karibu miaka 2 hivi, ndio ikabidi sasa dadangu akarudi kwake. Na ikawa siwezi enda kukaa na huyo dadangu huko kwake. Tena naye alikuwa ni mke wa pili kwa huyo bwana yake. Sasa ikawa ni ngumu, yeye mwenyewe hajajengewa. Sasa ikawa tu nikae nyumbani. Venye msichana alikuja akagrow akafika miaka 5 hivi. Ikabidi sasa nikatafuta kazi. Nilikuwa nafanya kazi hapa Zimmerman ambapo ilikuwa 210. Nikaenda kazi ya nyumba. Mtoto nimeachia shemeji yangu. Nikiwa huko mpaka napigiwa simu, mtoto anateseka, anapigwa. Lakini ni ile hali hakuna otherwise, inabidi ujikakamue ndio huyo mtoto apate maziwa, apate nguo. Sasa ndio ikakuja ikafika mahali 2013 bibi ya ndugu yangu akawa mgonjwa. Ikabidi sasa niachane na kazi nikuje kumshughulikia. Juu naye tena alikuwa ameacha mtoto wa wiki moja. Ikabidi niachane na hiyo kazi nikuje nisaidie huyu ndugu yangu. Kukaa pale huyo shemeji yangu akakuja akafariki. Ikabidi tena niko na majukumu tena ya kulea. Si kukufa moyo. Mungu naye ni mnani. Kumbe hiyo plot yenye ndugu yangu anakaa, mlango ya ndugu yangu ni na mlango ya kina Johari ndio hiyo. Tukua tunajua hapo ndio tulipatana. Ilikuwa vipi kwako ulipomuona? Mara ya kwanza venye nilimuona, kitu ilikuja tu yani flashback venye nilikuwa na venye aliniacha nikiwa mjamzito. Mpaka mahali nimelea mtoto amefikia. Mtoto nimeingiza shule kama yeye mwenyewe hajui. Nikasema huyu siwezi msamehe. Acha tu mimi nishughulike na shughuli yenye imenileta hapa. Sasa ndugu yangu ndiye alijaribu kuniongelesha akaniambia ilifanyika na ishafanyika. Hata useme nini, bado ni babake mtoto. Hata vitu za mtoto zote bado zinasoma jina yake. Hakuna venye unaweza badilisha. Nikamwambia ndugu yangu haitakuwa easy tu venye unafikiria hivyo. Acha kwanza nifikirie. Nitafanya nini nitajua venye itakuwa. Sasa ikawa tu ndugu yangu ndiye alikuwa anajaribu kunihoji. Baadaye nilimsamehe. Nilimsamehe. Ni mapenzi. Yeah, ilibidi tu. Nilimsamehe tu sasa. Ndio tukang'ang'ana na hali ya matanga. Tukaenda tukazika. Mtoto amekuja kuona mtoto imekuwa. Yaani niseme tangu mtoto azaliwe amekuja kuona mtoto wake akiwa class 6. Ndio amekuja kuona mtoto wake. Juu sasa ilibidi hata kwa sistangu si kumtoa huko vile vile. Yeah. Na yale yote ambayo amepitia umeyasikia na una yapi ya kusema? Yale yote yenye alipitia. Sasa nilikuja nikaunganisha na hii yangu. Nikasema yenyewe kweli kila mtu venye alienda hakuna mwenye alikuwa na raha.
Mimi mwenyewe nilipitia, yeye mwenyewe ameenda amepitia. Sasa heri tukae tu tujengane tu. Jambo ambalo limenigusa moyo pia ni kuwa mkaachana na mke wako 2005 na 6 tena 2013 mkapatana. Yeah. Ikakuwa vipi kwako? Nasema ilikuwa surprise pia kwake, ilikuwa surprise. Manake hatuko tutarajia kama tunaweza onana tena. Mimi nilikuwa nimejua basha move on. Yeye maybe kwa alikuwa alikuwa nisha move on. Yeah. But nasema kwamba Mungu ni mkuu kutupatanisha na tunaendelea na maisha. Yeah, ndio maisha ni kupanda na kushuka. Unajua katika nyumba kosi kidogo kidogo, bakini tunashukuru Mungu sababu tuna amani. Yeah. Amani tuko nayo, watoto wetu wanasoma. Kweli. Yeah. Maisha ni safari kabisa. Ni safari. Yako nayo imekuwa kweli ina maneno si haba. Mamako mzazi hadi sasa hivi unajua aliko? Mamangu mzazi ni mjua after 28 years. Which is 7 years ago. 8 years ago. Yeah. Mlijuana vipi? After kutoka shule, ile tumefunga. Ndio rafiki yangu, nikalala hapo. So ile asubuhi kuamka nikipita. Kumbe kwa inapita ni mlango wa dada ya mamangu, kwa my aunt. Ni lini? Ni mamangu mdogo. Ilikuwa tuona hii. So nikipita hivi nikasikia mtu anaita Johari. Ati tunaiwa mama. My mom, si mamangu alikufa kitambo. Akaniambia hapana, mamako ako uhai. Na mimi ni dada yake. Nikamuuliza nitajuaje ni ukweli? Akaniambia kuja confirm mwenyewe. Huyu sasa ni auntie ni dada to my mom. Sister to my mom. Si yule ambaye alikuwa anakupa mkojo. Ule mkojo sister to my dad. Una sister to my mom. Nikamfuata. Namfuata nile uoga. Is it true ama ni? Kufika pale, yenyewe mama alipo nikumbatia, niliweza kufeel connection. That feeling, strong feeling ka feeling. Na machozi inanitirika pia analia. Yeah. So tukakaa pale tuliongea a lot. Yeah. Ambapo sasa tuko, my mom anasema sasa tuko na yeye. Tuko sawa kabisa. Yeah. Nimkubalia kama mamangu na nikamsamea kwa kuniacha. Ngoja nitesikize miaka zote. Yeah. So na alikueleza alikuwa wapi? Alinieleza. Mbona aliamua kuacha? Alikwambia nini? Alinieleza akasema yeye upande wake alipotoka kwa boma, walimzuia hata asijue kwenye niko. Walimficha kabisa asijue kwenye niko. Mbona? Sasa sijui ni kwa nini. Anasema alifichwa kabisa. Alifichwa, baba juu ni kwa nini alifichwa sijui kwenye niko. Na mimi nikamuuliza kama unasema na wenyewe wanasema mimi si mtoto hiyo boma, wewe ulikuja na mimi. So gani ndio kweli? Akanambia kama anasema hivyo achana na wewe, shughuli na maisha yako ujipange. Yeah. Na alikueleza mbona walimfurusha kutoka kule? Hakunieleza. Hakunieleza. Hadi leo hujamuuliza? Niliamwani baada kumpatia stress ama kumkumbusha mambo yaliyopita. Wacha tu focus now. Baada ya hapo? So baada ya hapo tuko na my mom. Hata wasai amenisaidia. Nimeshika mali kashamba kangu. Yeah. Najipanga kwenda kujenga. So tuachana pale. So tulipokutana na my wife, tuko na yeye. Hadi sasa tunaendelea vizuri. Nimekuja sasa ukinasema Mungu amenisaidia pia nimeingia katika huduma ya uimbaji. Yeah. My first album inasema kilio cha mwenye haki kimesikika kwa Bwana. Yeah. Yaani yale mambo ambayo umepitia yasikusumbue sana. Mungu ameyasikia. Yeah. Then my first album inasema Higwe, ni mfalme. Nilisema katika hiyo wimbo Higwe inaongelea mambo mengi, inasema kwamba hata wachawi kinitafuta, waganga wakinitafuta, wataniona nimezungukwa na damu ya Yesu. Yeah. Kwa hivyo huduma yako labda ya ama kipawa chako cha uimbaji kimetokana na yale ambayo umepitia? Yeah, ni hapo pia, but still pia na I'm trying to encourage someone there outside, kumpatia moyo. Kwa zile nyimbo zangu si ati kwamba zinaimba kunihusu, zinaimba kuhusu mwenye ako pale nje. Yeah, juu hata katika hiyo uimbaji pia imenisaidia sana. I have something ya inaitwa feeding program
na feed street family. Yeah. Ninapata time nimeenda maybe nimesell that CD. Kama nimesell ni mzuri that kuna person ambayo inachukua na tunashare na street family. Yeah, tuna have a lot, we share with them our problems. Naambia pia mimi nilikuwa hapo. Ni kama nilitoka hapo penye mtatoka. Yeah. Kweli. Na babako mzazi? Baba yuko. But naweza sema hajanikubalia kama mtoto wake bado. Yeah, kwa sababu yenye anaongea kwangu ni mengi. Wanasema mimi si mtoto wake, but ikiwa na yeye hasema mtoto wake. But yenye amwambia watu wengi, watu wa nje wananifikia. Hata kwa time nimefika kwa mlango kama anaongea na watu akisema wewe si mtoto wangu. Lakini mimi upande wangu sina ubaya na yeye. Yeah. Bado namkubalia kama babangu. In case of anything, mimi niko pale. But sijaiweka kikwazo hata kwamba usijinani. Hata nyanyangu mwenyewe nilimsamea. Kwa sababu niligundua kwamba katika ya maisha kutaka kuishi vizuri, achilia watu wake kwenye roho. Kwa sababu ukiweka kwenye roho utaumia bure. Utaumia. So kuwa na moyo wa kusamea. Hata kama amekosa gani, kama hata kama alikata kidole, msamee tu. Yeah. Kabisa. Na huyu shangazi yako ambaye alikuwa anakunywesha mkojo bana. Yeye naweza sema nilimsamea kwa sababu kuna wakati pia amekuwa na mtoto hapa Kenyatta, alikuwa na kansa ya macho. So ikawa bili ilikuwa juu. Watu wengine wote walimkataa. Hata ndugu zake wakamkataa, mamake wakamkataa kabisa, wakushughulika. But aliponipigia simu, nichukua jukumu ya kutembea kwenye marafiki zangu. Nikamwambia niko na mgonjwa wapi Kenyatta, naomba msaada wenu. Tukamsaidia akatoka. Walipotoka hakuniambia kama ametoka, but mimi niliambiwa ametoka. Just nilikuwa nishashughulika, bills zimekiliwa nini na nini, hiyo bill wamewave, akatolewa kaenda. Alipoenda ndo sasa tujaonana, but nilisikia kwamba mtoto alifariki hapo. Wacha Mungu amlaze mahali pema peponi. Yeah. So mimi sina ubaya naye. Kaka, una moyo. Inabidi. Na yale ambayo umeyapitia ni kama sinema bwana. Yeah, kwa hiyo wengi wanaona kama sinema, ila hali hayo ni mambo ambayo yanafanyika katika dunia. Yanafanyika. Kuna wale ambao wanaweza wakahisi pengine unadanganya tu. Si kweli. Ni wengi wanahisi hivyo. Ila hali nawaambia huo ni ukweli. Ya maisha ambayo nimeweza kupitia. Hata pastor ambaye aliniokoa yuko bado. Hata ukipatana na kwambia yeye mtu ni mwogota kwenye street. Yeah. Ili tukamsomesha na ndio huyo. Sasa hivi unafanya kazi gani? Sasa hivi nafanya music. Na pia ile asol kidogo tu. Ya ile nikipata watoto wa kule school fees. Maybe pesa ya muziki si ya kutarajia, si ya kutegemea sana. Ya ukiangalia copyright na wametuumiza zaidi. Wametuumiza zaidi. So inabaki maybe kama umeitwa mahali, maybe tuseme kwa mfano kama ni mchungaji umeita kanisani mwako. Kuja niimbo ni ile basha ambayo unanipatia. Niende ifike kwa nyumba nijue hii itafanya kitu fulani. Hii nayo ndio kumkepea wale kwa street. Maana naweza sema hii ndio familia yangu. Baada ya mke wangu na watoto wangu, hii ndio familia yangu ya pili. Mimi nashukuru Mungu mahali alimtoa Johari akamrudisha kwangu. Tunaendelea na maisha hata kama ni ile maisha ya kichini chini, lakini tuna survive tu kimungu. Na ule mwenye ako pale nje mwenye ananisikiza, kama anaweza nitia kazi yoyote, siwezi chagua kazi. Naweza fanya na naweza fanya kwa roho yangu yote. Na pengine umejifunza nini sasa hivi? La kwanza ambalo umenieleza ni kuwa usitie yoyote moyoni, msamehe. Ya pili pia ni kujifunza kuishi na watu. Jifunze kuishi na watu. Kwa sababu kama sikuishi na watu vizuri, maybe Mungu angenichapa kiboko. Kwa sababu wale ndio wanitendea mabaya, yale mimi sina ubaya nao. Ndio maana unaona ndio wengi wao sijui kama wako, but upande wa familia yetu bado wako na wanatazama mafanikio yangu ya maisha. So naomba wazidi kuishi, uone Mungu akibadilisha maisha yangu zaidi ya hapa. Kabisa. Wow. Mimi kweli
unanipa furaha moyoni ukizungumza eti mwasamehe na kila kitu. Pengine itakuwa vema nikikuacha bila hata angalau kuimba bana. Wapate kusikia sauti yako. Uhai wangu umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Watoto wangu wamefichwa ndani ya Kristo Yesu. Wachawi wakinitafuta hawataniona, nimezungukwa na moto. Igwe, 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 igwe. Yeah, kweli. Naona wimbo una mambo na yale ambayo unapitia. Yeah, ina mambo. Nasema ni kwamba ndio wimbo ambao nitoa pekee ya kunihusu tu. But wengine kwamba inasema usikate tamaa, maana Mungu amesikia kilio chako. Ilikuwa wimbo ya kwanza kwenye studio. Yeah. Nakumbuka hiyo album ilikaa studio sana. Ilikaa studio sana. Kwa sababu kutoka nilipo rekodi ilimaliza kama miaka 3 kwenye studio. Producer akaniambia, wewe sana unaona ni kama umeniachia huu mzigo, njoo uchukue tu. Maana yake umerekodi hauna hela. Kwa hivyo sasa hivi changamoto ambazo unapitia ni kama support ya maybe kutoa video ama mkanda wa hizi nyimbo. Pia support pia kunisaidia program yangu ya kusaidia ile familia. Ambapo sema ni familia yangu. Ni kama damu yangu. Wenye wanala pale kwenye baridi, pale kwenye street. Ni kwamba wasaidiwe sana. Kabisa. Sana. Na wale ambao wamekusikia na wangependa kukupata, wakupate vipi? Kwenye Facebook ni Johari K. Johari K ni JOHARI space KAY. YouTube ni the same. Facebook same. Twitter ni same pia. Yeah. Nambari ya simu? Nambari ya simu ni 0721 911 292. 07 21 91 12 92. Yeah. Kabisa. La mwisho, kuna yule ambaye pengine maishani wewe maisha yako ni kama unaweza sema ni yatima ambaye ana wazazi. Sijui nieleze vipi, kwa vile wapo lakini hawapo. Pengine kuna yule ambaye pale nje anakata tamaa na maisha, changamoto za maisha zimemlemea, anahisi akate tamaa. Ungependa kumwambia nini? Kwanza kumwambia usimtegemee mwanadamu. Wazazi ndio walikuzaa, ulipozaliwa wewe ni mali ya Mungu. Mtegemee Mungu. Muambie watu sasa I'm 35 wanasema ni uongo. Wanasema you look like 18 or 20 something. Lakini siri ni kumjua Mungu. Kwa sababu ukisema uingilie ama kutegemea mwanadamu, watakupatia stress. Kwanza mwanadamu akikusaidia balaa. Atakusema, atakapokufikia wewe mwenyewe utaanza kukunja sura. Na kasirika, wakati mbona kunja sura, kuzoeka unazoeka. Yeah. But ukimtegemea Mungu, yani kila kitu mwachie Mungu tu. Unaona? Yani sema kila jambo ni Mungu, yani katika maisha ni Mungu tu. Utafanikiwa kwa maisha. Kama ni yatima, wewe si yatima. Yatima tunasema yatima sasa watu wenye wako maybe 5 years kurudi chini. Ukishafika miaka 10 kuendelea juu, wewe si yatima. Kama ukijua kuna Mungu ambaye ni mzazi wako. Mungu ndiye mzazi wako na atakulinda kila wakati. Yaani hata uendewe chini aje, atakusimamisha tu bado. Yeah. So siri ni Mungu. Kabisa. Tamba na Mungu. Yeah, Mungu tu. Na kwa waimbaji msikate tamaa kwa sababu tunajua yenye tunapitia na copyright. But nizoambia mtie, yani msivunjike moyo kumtumikia Mungu. Kwanza Wakristo, unajua naongea kwa sababu katika waimbaji wa Kristo kuna, unajua sisi kama wengine tuito kwenye clubs, sisi tunategemea Mungu tu. Unaona? Uende kanisani uimbe, uambiwe barikiwa. Sasa umechoma nauli kutoka hadi Uganda, unaambiwa
tunashukuru, acha Mungu akubariki. So nasema tuzi na huyo moyo na tusijiwekee viwango. Tuseme kwamba ni kitu ambacho nataka kiwango fulani. Hapo unajaribia kabisa. Kwa sababu hiyo talanta ambayo umepatiwa si yako. Ukupatiwa ya biashara. Kabisa. Hii ni kazi ya Mungu ambayo umepatiwa. So ukianza kusema kwamba ati ni kuja kuimba kanisani mwako nipatie 100,000. Hiyo ni umejilimit wewe mwenyewe. Wewe nenda hudumu, akiamua kubariki utabarikiwa. Kwa sababu unaweza kumesema 10,000, kama mchungaji mambo kupatia mita moja kukubariki nayo. Na urudisha mwambia 10,000. So waimbaji tunataka kujiwekea limit. Ukipigwa simu kuzo ati huduma yako ni pesa ngapi? Hiyo swali hapa kabisa usijibu. Na unapotazama huduma ya muziki sasa hivi haswa Kenya, pengine wale ambao wanajiita ni gospel musician, una yapi ya kusema? Tumeona vitu kwenye gospel, lakini wote tunasema wako pale kumtumikia Mungu. Sababu hata Mungu mwenyewe anasema ni wengi wataniita Bwana Bwana, lakini si wengi watakaoona ufalme wa Mungu. So sisi sote tuko katika kampeni ya kujenga mwili wa Kristo. Bali ningesema kama kuna mwimbaji wote pale ambao unajua kweli au mtumikie Mungu kwa ukweli, badilika leo. Anza kumtumikia Mungu. Kwa sababu tumesikia wengi wameingia katika sarakasi mingi, sijui wafanikiwe kimuziki. Ila ningependa kuambia hiyo ni kitu ya muda. Hiyo ni ya muda. Nyeri umtumikia Mungu kwa kweli na moyo. Kwa sababu kinja katika ushirikina ama nini na nini, hiyo ni vitu ya muda tu. Utaendesha magari jua akitembea kwa mguu, baadaye maisha yako yataisha, yataribika ni bila mwenye kujua. So wacha tukue katika laini moja. Tusiache reli. Jua wakati ambaye gari ya moshi kiacha reli, hiyo inamaanisha maisha imeisha. Lakini tukae katika reli tu. Hiyo reli kabisa. Tushikilie hapo. Ni mwimbaji mgani ambaye unamsikiza sana haswa Kenya? Ambaye ako katika huduma labda? Niliheshimu Rafton sana. Rafton nilimheshimu sana. Rafton nilisema hiyo nilimpatia kongole katika huduma ambayo amefanya. Na azidi hapo. Then kuna kina Gloria washikilia hapo. Wengine unasema ni hekaya za Abunwasi. Wewe ndio umesema, si mimi nimesema. Wewe ndio umesema. Sawa. Shukrani sana kaka. Asante. Asante.